Farmers wetu, they work hard. Jasho yao ndio inasimamisha hii factory. But when it comes with the benefits, hawapati. Na ile maneno tunaongea about guaranteed minimum returns ya farmers. Ndio tunaongea, kama BBI haina hiyo, mimi hata kama ni kura yangu tu itakataa BBI, sita support BBI hata kidogo. Kama haiongei maneno ya farmers wetu wa sugarcane, na wale wengine, hatuta support. Wewe umeona ya kwamba, watu wanakupenda, we don't need to tell you. Na sisi we will not get keep for you. Wewe kwa sababu umejitolea na unataka kudeal na raia face to face, uongee na wananchi, wanakupenda, wanakusupport na tutasimama na wewe.